سجل يقتل وهو يفرح إنه على قيمة الفرح القرى لقد خرج من دوكي أبوه يسمى بيدري كونغو هذا دوكي أبوه لقد قدم تمويل جميلة إلى باكوم زوزو ولم يتأخر انظروا حارس كيفما سقط كأنه يريد أن يموت يا حارس إنك ستموت يوما هذا باكوم قاتل كأنه مبابي الإسباني إنه مبابي إذا كان في اللعب هذا يانغا أمر المدريد وفكر في العقل يانغا المدريدي tupati imeatuakia Allah ngira goli mbili kakalia jamaa ndo titi fotati ukija tunajipigia sawa uwape usome kidogo yani unaitwa hujacheza lakini unasomewa wanacheza saizi wanashangaza dunia. Jamani tushangae kwa mashabiki wa Simba tuwasikiliza. Nani nawataja? Awe Kisugu, awe Dr. Mohamed, awe sijui nani. Wewe shabiki wa Simba JB60 ni vigeugeu. Yaani unaijua ile nyimbo ya dunia kigeugeu. Mashabiki wa Simba hawaeleweki. Asubuhi Pantevu mzuri, jioni Pantevu mbovu. Baadaye watasema asubuhi Mangungu mzuri, jioni Mangungu mbovu. Hatuwaelewi. Baya kwao lipi na zuri kwao lipi? Watupe uhakika tuwaelewe. Kama shida ni afya ya akili, basi tusogeze hospitali karibu. Uhakika kwao wana timu nzuri. Wana timu nzuri. Wamekubali kwamba wana timu nzuri. Wamekubali. Kwa hiyo meneja akaondoka kabaki kocha. Meneja akaondoka kabaki kocha. Meneja kaondoka baki kocha. Na wamekubali kwamba kocha aliyopo ni mzuri. Kwa tunakubaliana Matola sasa hivi anafaa kumaliza ligi. Msaidizi. Bwana ili wakikujibu hili Matola amalize ligi. Hakuna mtu anayekubali. Bwana wakikubali na milioni nakupa. Kama kuna shabiki wa Simba mimi nawauliza ndugu zangu wana Simba. Kama mtakubali na Matola amekamilika vyeti, basi tunaomba sisi Matola amalize ligi. Tuna jambo naye. Mwanzo wa msimu lakini wanasema wana timu hatari sana. Mwanzo wa msimu alikuwa anasema wana timu hatari. Sasa mwanzoni kawaida yao. Simba kutangulia na kapu sokoni. Akati hela hawana, kawaida yao. Sio acha tuenjoy, Wanayanga tumeenjoy. Tumefunga Dube Day nini Diara Day. Tumeenjoy, goalkeeper wetu tunamheshimu na ametupa mafanikio makubwa. Hakuna mwana Yanga yeyote asiyethamini mchango wa Djigui Diarra. Mzee wa Maokoto. Umemokotesha shilingi ngapi? Ake wetu tunakuamini kama mzee wa Maokoto. Godi wamekataa kwamba wao hawagawi utamu klabu bingwa. Sio wamesema mpaka mchezo wa 3? Sio wamesema mpaka mchezo wa 3? Mchezo wa 3 na wa 4 wana Mwarabu. Watageuka tena. Watabadilisha. Mchezo wa 3 na wa 4 wana Mwarabu. Alafu baada ya hapo waambie wanagawa nini sasa baada ya utamu watakuwa wanagawa nini? Experience wanaenda kuchukua, anasema wanaenda kuchukua alama. Si amesema? Na sisi tunasema mechi ya 3 na ya 4 ya Simba wana experience di Tunis. Sio Vipers. Maana watu wasikalili maisha. Sio Vipers. Ni experience di Tunis. Sasa tunataka kujua baada ya kugawa utamu mechi ya 3, mechi ya 4 wanagawa nini? Awe anawaambia wanachokigawa. Baraka njoo Baraka. Namu. Yanga soka school. Yanga soka school. Bwana watoto naona wanaingia wanamiminika kweli kweli. Bwana sikiza nikwambie kitu. Hawa watoto tuna mpango sasa hivi. Binti yangu umemuona hapa? Nimemuona. Bwana wewe una baya bwana. Una baya. Binti yako iko vizuri. Bwana sikiliza bwana. Mimi leo nina furaha. Hebu niacheni kwanza kidogo nina furaha. Unajua furaha yangu inatokana na nini leo? Kitendo ambacho Young Africans tunakifanya kwa wachezaji wetu. Kitendo ambacho Young Africans tunakifanya kwa wachezaji wetu. Dunia nzima hakuna na wataiga. Madrid washaanza kutuma request, wanaomba mnafanyaje ya hili jambo. Ngoja nikwambie Diarra kavunja historia. Leo kadhihirisha ni kiasi gani wananchi wanampenda. Bwana nimeona leo watoto wa Kariakoo leo bwana kuna wale jamaa wa Kinga sijua. Baba milioni 2 watu 4. Yaani Diarra leo kama kakosa milioni 15. Sio bilioni. Niamini mimi. Mwaka nimesikia bilioni yale anasema. Bilioni? Bilioni. Afu unajua sometimes hesabu zinachanganya. Unajua mimi nacheza na watoto wa Yanga soka school sometimes na mimi nakuwa bilioni 15. Bwana niwaambie tu kitu. Sawa. Leo tumeshuhudia vitu vitatu vizuri vya muhimu. Cha kwanza, wachezaji wetu
ambao wale walikuwa kidogo wanapata nafasi muda mchache. Tumewaona leo muda wa kutosha. Tumewaona leo kina Musa Barakonte. Tumewaona vizuri muda wa kutosha. Nataka wakachambue sasa. Sisi hatuchambui sisi wachezaji wetu. Tunawaachia wao. Wale mafulani. Hilo la kwanza. Kiwango cha hali ya juu. La pili, bwana mmeliona, lakini hili jambo hili jambo nyinyi sio la kawaida. Hili jambo sio yule Diarra, mimi nawaambia akifika nyumbani kwake atamwambia mke wangu, sikiliza, mimi cha kwanza nilikuwa nakupenda wewe kabla ya chochote, lakini sasa hivi naipenda Yanga ndo unafuata wewe. Hiyo kauli anaenda kumwambia mke wake Diarra. Niamini mimi kwa hiki tunachokifanya. Labda nikwambie kitu Baraka. Djigui Diarra sio tu goalkeeper. Ni golikipa mwanachama wa Yanga Afrika. Alafu sikiliza. Stambe sana. Djigui Diarra ni golikipa mwanachama. Sikiliza, kuna kelele walikuwa wanamshindanisha na mtu. Mbona yule mtu vipi siku hizi? Mbona sisikii tena hizo kelele? Sisikii hizo. Injury achezi. Injury. Sasa ngoja nikwambie sifa ya mchezaji bora duniani. Free from injury. Ndio maana Messi, Ronaldo, Cristiano, wachezaji wote wakubwa sawa wanakuaga nje ya majela, wakina Mohamed Zimbwe Junior, Shabalala, kina Pacome Zouzoua. Ndio maana mdogo ana Ballon d'Or. Ndio maana ana Ballon d'Or. Mimi nakupa sifa wachezaji wakubwa hawaumiagi. Sasa nikwambie kitu, sisi sio kama timu ya fulani. Bwana, timu ile inatafuta pa kujifichia. Viongozi wanakaa wanatafuta wa kumtupia mzigo. Bwana, mtu wa watu wamemtoa kwenye klabu yake pendwa, wamekuja kumzalilisha hapa Tanzania. Lakini cha ajabu kuna mtu atoki pale, sitaki kumtaja. Lakini pia mpaka leo hii sisi tuna kina Ndbundi John, tuna wakina Ofen Chikola. Ni wachezaji wakubwa wanaokuwa taratibu, lakini wao kwao ni tegemezi. Yaani mchezaji ambaye sisi kwetu tunampa muda akue taratibu, wao ndo wanamtegemea. Ni aibu. Young Africans zinatoa mfano. Young Africans zinaonesha ukubwa wake tofauti na vilabu vingine vyote. Na hili nawaambia, na kuanzia leo nawaambia kabisa, inabidi wale viongozi wa mwafulani watoke kuja kuchukua kozi pale Jangwani. Ila wapitie kwanza kwa Godi kula mikate. Maana pengine inawezekana vyakula wanavyokula havina lishe. Mimi nawaambia ukweli, Young Africans tunayoyafanya ni matusi. Yaani haya tunayoyafanya Young Africans yani jamani, mchezaji anaokoteshwa pesa, rafiki yangu. Hizi pesa zingekuwa upande wa pili, na mimi watu wangepigana, wangeshikana matai, wangepigana mapanga. Nawaambia kama bonus tu azitoki kwa wakati. Leo hii mchezaji anapewa begi uwanjani linajaa fuba la mahela. Watu wangekuwa nagombana, ungesikia hiyo ndo bonus yako. Kutoa hela nani kule? Mimi nakwambia ungesikia hiyo ndo bonus yako, lakini Young Africans hakuna njaa baba. Watu wanapewa hela uwanjani, watu wanapewa bonus zao, watu wanapewa posho za kila siku, watu wanapewa mishahara kwa wakati. Hiyo ndo Young Africa. Na mimi nawaambia tu kweli, kama mlishuhudia TP Mazembe ikiwa inanyanyasa Afrika, sawa? Ikiwa inawatishia Waarabu, soka la Afrika likiwa limetawaliwa na Muafrika mtu mweusi, sasa mnaenda kuishuhudia Young Africans inapoenda kulitawala. Hizi dalili, mimi nakwambia, wanaoyafanya Young Africans ni dalili tosha za kuonesha kwamba hii ni TP Mazembe iliyokomaa, iliyochangamka. Na tunakuja tuna miaka yetu kama 10 hivi. Miaka kama 10 ya kuitesa hii Afrika mpaka Waarabu waseme sasa basi. Sasa hivi nakupa siri, Mwarabu akipangiwa na klabu ya Yanga, akipangiwa, ndugu yangu, wanakaa vikao, wanasoma kunuti, wanalia, wanalalamika. Nishakwambia Mwarabu, kwani Makonde yule? Mimi nakwambia Mwarabu yoyote anayepangiwa na Young Africans walisema kundi gumu. Hebu Godi fanyele, unapenda kundi gumu. Eti kundi gumu. Sasa kundi gumu limegeuka jepesi. Alafu kundi jepesi limekuwa gumu. Sio, unanielewa? Yaani kundi gumu limegeuka jepesi, alafu kundi jepesi limegeuka gumu. Alafu sisi kwa Yanga Afrika tunavyojinasi, sisi bado kundi letu gumu. Walicheza mpira wa makaratasi. Mpira wa makaratasi, ndondo au sodo wanaita, au shandimu. Emrudia. Eti kundi gumu. Kundi gumu? Kichwa kama baba ubaya. Eti kundi gumu.